wanabunge, kukulia Mungu, hii bunge naipenda sana. Hii bunge naipenda sana kwa sababu hii bunge ni bunge ambayo iko na heshima, na watu wana debate na heshima, na mnapea kila candidate akuwe na haki yake ya kusema kitiko kwa maindi yake ambayo ni mzuri. Lakini tunajua ya kwamba ni vile ule madam ameenda. Ule madam, si ungeleta huo madam hapa bwana? Ni vile huo madam, kabla aende, nilikuwa nataka kumuadvise kidogo. Amesema, mimi naombea mama atafute kiti. Hiyo natafuta. Mungu amsaidie aipate. Lakini the same time nikikuombea, hao wananchi ambao wamekaa hapa, umesema serikali iko na mpango ya vile sijui watu watakuwa na mzuri. Sijui ni wiki gani hii watu wanaanza kukua mzuri. Kwa sababu kama wale wako juu, kwa hiyo serikali wanalia. Alafu wanatuma malaika wake mdogo huu mama wangu, wanamwangaisha na jua eti aseme ile kitu anataka kufanya huko juu. Jamani, Ruto na government yake wakuwe serious namna hiyo. Unajua, kabla uniambie Mungu atabariki mimi, huyu Mungu abariki we. Then naone nyewe ule Mungu amebariki, wacha niende hapo. Na hata wewe vile wewe ni mrembo hivi, uone mwanaume bibi yake amekufa. Yeye bado anahara. Alafu anakuambia iko vile huyu mwanaume atakuja kuku. Wewe unaweza enda kwa hiyo nyumba? Wanabunge ria. Wanabunge TV. Sasa wewe president wa hiyo nyumba anahara. Deputy wake hata tujui anakuanga wapi. Sasa wewe, msichana wetu mjaluo, mungwana mrembo namna hii, umebebeba msalaba. Wewe si Simon ambaye alisaidia Yesu kubeba msalaba. Lakini mimi nakuombea wewe, tafuta hiyo kura na Mwenyezi Mungu upate, but tafuta kura tu bila kusema government ya Ruto ile wanafutaka kufanya na ile wajafanya, wachana nayo. Kwa sababu hakuna kitu wamefanya nini? Wamefanya kwa sahihi. But mimi naomba wale wako na uwezo ya kukupea kura au wakupee, lakini usitangazie watu kitu Ruto government. Juu hata Ruto mwenyewe ameshindwa. Anakuanga tu juu ya gari kusema tumetenga, tuliamua, tunaenda next week, last month, hii wiki, leo. Ameshinda tu juu ya gari. Sasa zikuweki, kwa sababu wewe ni msichana mjaluo, na wajaluo wanataka kuenda Israel, nini hawataka kubaki Misri, usiwalazimisha tena kurudi Misri. In fact, ni wewe vile wewe ni mrembo wetu, ungekuwa mrembo wetu, tungekutoa siaka. Kwa sababu si namna hiyo? Ama namna gani? Nimeona hata ule jamaa wa ule amesema, nimepata akiongea hapa, ni jamaa anajua siasa vile anasema. Jamaa anajua siasa. Unajua last time nikikuja, hakuna mtu alikuwa wauda kuhusu huyu jamaa. Sini huyu alisumbua last time. Hata mwili anaweza kuambia yeye mwili mtu wa oda. Yenyewe unaona mwili yake iko afadha? Unaona yeye huyu. Huyu kweli. Mwili mekubala lafu kitambi na kuja kidogo ya CDF. Unaona yeye hii ni serikali. Unaona sawa huyu. Huyu ni serikali. Sasa sida, wengine wanasema ya kwamba huko kwa serikali, yeye na upinzani ya serikali wafanani. La langangala vile anafundisha wewe serikali inafanya kazi. Ule jamaa wangu ni jamaa amesoma vizuri. Hata ukisikia kizungu yake namna hii, ule anasema minority eti yako kupata Selasia. Peter Selasia ni rafiki yangu. Nampenda sana. Na tena ningeomba yeye arudi tamu ya pili. But iko vitu zingine, kama huyu jamaa rafiki yake, mimi siongengi naye sana kwa simu, lakini niko namba yake, hata nikipiga atachukua. Angemwambia hii mambo ya kuenda club na na post akidance hiyo angewachana nayo, asikuwe na furaha sana sahau alichaguliwa. Awache hiyo, atastuka ako nje. Na kijana ule kama ule akianguka kuamuka kwake haitakuwa rahisi. So kama uko namba yake unamadvise yeye asifanye, sisi vijana ambao tunataka uongozi, hao wazee wakatae kuchagua sisi, wataona hao vijana tukiwachagua
ni kwenda tu kukaa South Africa ku dance. Sasa zile wewe una dance na mtu akomumia huko, hata club ya huko ya Busa haendangi. Wewe nayo anakuona uko mali, una dance na wanawake kwa nyuma yako na unacheka ni kama unawachekelea juu umeziba. Unaona? Unajua iko different iko kitu babuino ananiambia kila saa. Babu ambayo sahi nitampigia simu sahi awasalamie kama mtanikubalia mimi. Nimpigie sahi. Wacha ninunue credit. Wacha nikope credit. Unajua?